Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 065446 na kuna wakati unafuatilia mambo mpaka kichwa kinauma. Unajiuliza kuwa hii dunia iko wapi? Yani msingi hasa wa ulimwengu umesimamia wapi? Yani tumesimamia wapi? Tunafanya nini? Ukirudi nyuma hapa kidogo kwenye mgogoro wa Israel na Irani, kama uliingia kwenye mitandao ya kijamii uliona kuwa kama page ya IDF ya Israel Defense Force ilikuwa ikitoa taarifa pamoja na baadhi ya wanajeshi wa Israeli au watu raia wa kawaida wa Israeli walikuwa wakionyesha yale majengo yamedondoka, wakilalamika kuwa Irani inapiga maeneo ya kiraia, angalia hili eneo lilikuwa la kwetu, sikuwa tunaishi hapa, wameua raia. Kama ulisoma comment chini ulikuwa umegundua kitu tofauti, kwa sababu ni kuwa kama ulimwengu umechoka, na inawezekana kama kuna kura ya maoni inafanyika sasa hivi kuangalia nchi gani inachukiwa zaidi duniani kwa hesabu ya dunia nzima, ranki za dunia, nadhani Israel inaweza ikawa nchi ya kwanza ambayo kwa sasa inaweza kuwa inachukiwa zaidi ulimwenguni. Na majibu yake yamekuja baada ya, hata ukiangalia wao wanavyojitetea, kuonekana kama wameonewa. Hata unakumbuka Irani baada ya kushambulia hospitali ya Soroka, nini kilichojibiwa baada ya wao kufanya kama ile ilikuwa ni kama punch bag, yani kama waliona kama vile wamekuwa victim sana wao. Kwa hiyo waliitumia sana ile hospitali kama kujipromote kuwa wanaonewa, hawakupata kile walichokitaka. Yani watu walizungumza vingine kabisa, watu waliwashutumu wao zaidi. So kuna hii kashfa ambayo ilitokea nchini Uingereza. Bendi ya Bob Dylan, ni bendi ya muziki reggae, iliimba wimbo ambao kwenye vyombo vya habari ilitajwa kama walisema kifo kwa IDF, yani vikosi vya ulinzi vya Israeli, wakati wa tamasha lilikuwa linaitwa Glastonbury Jumamosi. Walifanya tamasha kubwa. Tamasha hilo lilikuwa linarushwa ikiwemo vyombo vya habari, hata BBC walikuwa wanarusha moja kwa moja. Sasa vyombo vya habari vingi vya Uingereza, wanasiasa wengi wa Uingereza, nimeona Keir Starmer, nimeona hata uamuzi wa kule Marekani wamelani dunia nzima. Yani wanasiasa wote wa magharibi wamelani na kusema hizi hisia za chuki. Sasa Jumatatu alasiri bendi hiyo iliondokewa na moja ya wadhamini wake, Talent la United, yani UTA, ambayo pia walikataa kutoa maoni yote kuhusu hiyo. Sasa hawa ni wanamuziki wa Uingereza. Tukio lilivyokuwa, walikuwa kwenye muziki, wanatoa burudani, wakasema Free Palestine huru, na wakasema from the river to the sea, kutoka baharini kutoka kwenye mto mpaka baharini, na Palestina itakuwa huru, wakati wakitumbuiza kwenye lile onyesho. Sasa baadhi ya video ambazo zilisambazwa na kwenye mitandao na zikazua hasira, na gazeti moja la Uingereza la Mail on Sunday lilichukua, unajua sasa hivi kuna kile kitu kinaitwa IA, yani likachukua ile taarifa likaikuza ile taarifa, na kichwa cha habari likaweka juu ya jadala yake kwamba bendi ile ilikuwa imeimba kifo kwa Waisraeli, ambayo inavyodaiwa haikuwa kweli. Wao hawakusema vile. Sasa wafuasi mashuhuri wa Israeli, ambao wafuasi yani wengi wa Israeli ambao walikuwa ndani ya Uingereza, wakahimiza haraka polisi wa Uingereza wawakamate wale wanamuziki. Sasa polisi wa Uingereza kutoka Somerset walisema kuwa walikuwa wanatathmini ushahidi wa video ambao ulikuwa unaonekana Bob Dylan, na kubaini kama makosa yote yaliweza kufanya ambayo yalikuwa yanahitaji kama ni jinai. Yani walikuwa wanachunguza ikiwa ni kweli yale matamko aliyatamka. Sasa Jumatatu ambayo ni leo, Waziri Mkuu Keir Starmer alimlani Bob Dylan kwa kile anachokiita kuwa hotuba yake ya chuki.
Marekani imechukua hatua leo, wamezuia visa, hawatompa visa wala kuingia Marekani Bob Vilan. Sasa tamasha hilo la Glastonbury lenyewe wale waandaji wa hilo tamasha wakasema kuwa ilikuwa ni chuki na matamko yalikuwa yamevuka mstari. Sawa. Wakatoa tamko lenyewe Glastonbury, wakasema kuwa hakuna nafasi kwa chuki, matamshi ya chuki au uchochezi wa vurugu. Walisema hivyo katika kupitia chama cha Conservative. Sasa moja ya wabunge wa chama cha Conservative, katibu wa kivuli wa chama cha Conservative, Chris Philip, yeye alienda mbali zaidi na kusema kuwa Vilan alikuwa anachochea vurugu na chuki. Hao ni wanasiasa na anapaswa kukamatwa. Watu kadhaa kwenye mitandao ya kijamii walimjibu huyo Philip na machapisho kama hayo, watumiaji wengine wakisema kuwa Bob Vilan hakutoa wito wa kuuawa kwa wanajeshi, bali alitamka kifo kwa jeshi la Israeli kama taasisi. Yani watu waliokuwa wanatoa maoni yao sasa wanacomment wakasema kuwa hii taarifa imeongezewa, haina ukweli kuhusu hiyo. Na kama alizungumza kuhusu kifo, alikuwa anazungumzia kuhusu askari wa Israeli wanachokifanya, kuua. Kwa hiyo walipaswa wafe, yani kile wanachoua. Philip aliendelea kuwataka polisi, huyu ni katibu wa Conservative, aliotaka polisi kuchunguza na kuishtaki BBC kwa sababu shirika la Uingereza lilikuwa limerusha tangazo hilo moja kwa moja, na wakawa wanamtaka mdhibiti wa vyombo vya habari vya Ofcom kwamba ichunguze BBC, akisema kuwa shirika hilo linatakiwa lijibu maswali kwa sababu lilitangaza. Wakati huo msemaji wa BBC alijibu Jumatatu akasema Bob Vilan alionyesha hisia za chuki ambazo hazina nafasi kwenye masafa ya kwao. Sasa msemaji huyo hakufafanua kauli gani kati ya wawili hao ilikuwa chuki au kueleza kwa nini. Kwa kuzingatia weekend hii, tutaangalia mwongozo wetu kuhusu matukio ya moja kwa moja ili tuwe na uhakika kwamba timu zetu ziko wazi na lini na wakati gani mambo yanatakiwa kuwa. Yani wanaangalia kile kilichotokea kupitia taarifa zao, zile live coverage zilikuwaje. Sasa alijibu Bob Vilan, alichojibu akasema hivi: nimesema nilichosema. Yani unajua hakubadili kauli yake. Anasema washiriki wawili, unajua ile bendi kuna wawili, Bob Vilan na Bobby Vilan, wako wawili. Yani kuna Bobby Vilan na Bobby Vilan, ni watu wawili tofauti. Anasema nilisema nilichosema. Washiriki wawili wa bendi hiyo wanajulikana kwa majina yao kisanii, Bob Vilan na Bobby Vilan. Anasema nilisema nilichotakiwa kusema. Bob Vilan alichapisha kwenye Instagram siku ya Jumapili, akasema, aliandika, anasema hebu tuvionyeshe vizazi vijavyo kwa sauti kubwa kwa kuonekana jambo sahihi la kufanya na tunapohitaji mabadiliko. Yani anasema kuwa hatuwezi kukaa kimya tena, ni lazima tuvionyeshe vizazi na vizazi kuwa jambo sahihi ambalo linatakiwa kufanywa na pale linapotakiwa kufanyika. Sasa anasema wacha watuone tukiandamana mitaani, wacha wakituone sisi tukifanya maandamano, tukifanya kampeni zetu za chini kwa chini, na tukipanga kupitia mtandaoni, na tukipiga kelele kuhusu hilo katika kila hatua tunayopewa. Yani hakukata tamaa licha ya shutuma zote. Anasema kuwa nilikuwa sawa nilichokiongea, na wacha tufanye zaidi maandamano na tuendelee na harakati zetu za kutaka hili. Katika hali ambayo ilizidi kuongezeka, serikali ya Israeli iliingilia kati mjadala huo na kwenda kwenye ubalozi wa Uingereza ikimshutumu balozi wa Uingereza ikilani, inasema maneno ya uchochezi na chuki. Na huko Glastonbury na kukosoa haswa wimbo, kutoa tamko la From the River to the Sea, wakakosoa hilo. Kwa nini amesema From the River to the Sea? Sasa mwanahistoria mashuhuri William Darime aliita taarifa hiyo kuwa ni ndogo sana, akibainisha wimbo huo na matumizi yanayopendwa zaidi na Israeli yenyewe. Sasa huyu mwanahistoria mashuhuri William Darimpo, yeye anasema kuwa hii taarifa imekuzwa sana. Mbona Israeli wanalitumia hili neno, na huo ubalozi unaolalamika wana matumizi mazuri sana ya hili neno From the River to the Sea, wao wanalitumia. Kuwa likitumika na wengine imekuwa shida. Sasa Zipi Hotoveli kwa miaka mingi amekuwa yeye anapinga kuundwa taifa la Palestina na kusisitiza kuwa Israeli ina madai ya ardhi kutoka mtoni hadi baharini. Huyu ni afisa kutoka ubalozi ambao yeye huwa anasema hiyo ni sawa, lakini walivyosema wale wengine wanatakiwa wakamatwe, washikiliwe, wafanyiwe nini. Sasa
Waziri wa afya wa Uingereza Wesley Sterling alijibu kwa kuambia ubalozi wa Israeli aliushutumu ubalozi wa Israeli akisema kuwa ghasia zinazofanywa na walowezi dhidi ya Wapalestina katika ukingo wa magharibi unaokaliwa kwa mabavu, yani mbona ni kubwa zaidi kuliko hiki ambacho mnachokizungumza huyu mwanamuziki amekiimba. Lakini licha kuwa anasema kuwa nilipinga wimbo wa Villain, kuwa niliona kuwa amezungumza chuki, lakini yeye amezungumza matamshi, lakini yale yanayofanywa na walowezi wako kule ukingo wa magharibi mbona ni makubwa sana kuliko hiki ambacho unakiona. Sasa anasema kwa nini tabaka letu la vyombo vya habari na vya kisiasa limekasirishwa zaidi na maamuzi na mshikamano na Wapalestina kuliko serikali ya Uingereza inayoshiriki moja kwa moja katika mauaji ya halaiki. Maoni ya watu sasa yakaanza kutoka kuwa yani watu wameumizwa sana na matamshi ya Bob Villain katika wimbo wake, lakini hawaumizwi na serikali ya Uingereza ambayo inashirikiana na Israeli katika mauaji ya halaiki. Mbunge wa Leba Zara Sultana alisema na pamoja na mbunge Adnan Hussein alitoa dokezo tofauti na wanasiasa wengine akisema kwenye mtandao wa kijamii wa X. Anasema binafsi naona mauaji ya halaiki kuwa ya kukera zaidi kuliko jinsi msanii anavyochagua kuonyesha hasira yake juu ya mauaji ya kimbari. Yani wakati wao wanalalamika kuwa Bob Villain amezungumza maneno ya chuki, Israeli inatajwa kuua Wapalestina 82 at the same day. Yani toka Jumamosi hiyo ambayo wao wanalalamikia hayo matamshi yaliyotolewa na Bob Villain mpaka kufika leo Jumatatu, Israeli imeua karibu Wapalestina 200. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby. Tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.